Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja hapa nchini, kituo cha Sam TV, ujambo na karibu. Kinara wa Azimio moja ambaye ni Raila Odinga ameweza kujitokeza kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, siku ya Jumatatu, na kuweza kuwapongeza wale viongozi wote ambao waliweza kuchaguliwa kuelekea kwa bunge la Afrika Mashariki lenye makazi yake Arusha, Tanzania. Viongozi hao tisa ambao waliweza kuchaguliwa, wote watano wakiwa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, wane wakiwa wanatoka katika mrengo wa Azimio moja wa Kenya, mnamo tarehe 19 Disemba mwaka 2022 walielekea katika nchi hiyo ya Tanzania, Arusha, Tanzania, kuweza kuapishwa rasmi kuweza kuingia ofisini. Baada mpenzi mtazamaji ya viongozi hao kuweza kuapishwa na kuweza kuingia ofisini, mtoto wake Raila Odinga ambaye anafahamika kama Winnie Odinga aliweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii, akaweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: New kids on the block, congratulations to all members of East Africa Legislative Assembly. Mpenzi mtazamaji, huo ndio ujumbe wake Winnie Odinga baada ya kuweza kuapishwa. Na mpenzi mtazamaji, babake ambaye anafahamika kama Raila Odinga, kinara wa Azimio moja wa Kenya, akaweza kuchukua nafasi hiyo murwa na kuweza kuretweet ujumbe huo kwa kuweza kusema hivi: Congratulations to the whole Kenya East Africa Legislative Assembly team. Mpenzi mtazamaji, huo ndio ujumbe wake Raila Odinga wa kuweza kuwatakia heri njema ya viongozi hao ambao wameweza kuapishwa siku ya leo na kuweza kuchukua hatamu yao ambayo ni ya miaka mitano kuanzia sasa hivi. Je, wewe mpenzi mtazamaji unawaambiaje viongozi hao ambao wameweza kula kiapo ya kuweza kuingia ofisini kama viongozi ambao wanawakilisha taifa la Kenya katika bunge la Afrika Mashariki almaarufu kama East Africa Legislative Assembly lenye makazi yake Arusha, Tanzania? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kusema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section. Usije ukacheza mbali, jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.